Oya, hatari na nusu. Breaking news mwanangu. Leo kijiweni, bomu la mwisho kabisa la msimu limelipuka, na hapa ndipo furaha, vicheko na njama mpya za usaliti zinapokutana uso kwa uso. Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Kama kawa, mzee wa ubuyu na dondoza moto kapandisha mzuka wa hatari kijiweni. Leo mwanangu, dondoo hii inatutoa machozi ya furaha na wakati huo inatupandisha pressure. Zelia ameingia leba, mtoto amezaliwa na kijiwe kizima kimehamia hospitalini. Lakini kule nyuma, maadui wanapanga mapinduzi ya kumtoa Devran kwenye kiti. Mambo ni moto. Kaa mkao wa kula upokea ubuyu wote. Mwanangu, mambo yalianza kwa sauti ya simu ya upole. Sauti ya mwanamke ikitafakari maisha. Mtoto anapomwona mama yake akilia kwa mara ya kwanza, ndipo ukuta wa uaminifu wake unapoanguka. Nilikuwa na umri mdogo sana nilipomsikia mama yangu akilia na kuuliza, lini tutapata amani? Usiku ule, niliamini amani ni ua adimu linaloota msituni. Lakini leo siri imefunuka. Amani sio ua la msituni. Amani ni kujisikia upo salama, kutokuogopa kesho na kuweka kichwa chako kwenye mto ukiwa na dhamira safi. Na ua hilo la amani limepatikana mara baada ya mtoto wa kike wa Zelia na Yusuf kuzaliwa. Mwanangu, kabla mtoto hajatoka, hospitali iligeuka kuwa uwanja wa fujo. Azizi alikuwa kwenye gari na Devran pamoja na Mesut. Azizi, ili kuwafanya waongeze kasi ya gari, akaanza kuigiza. Tumbo langu, mtoto wangu anakuja. Mesut, kasa gari hiyo. Devran akapaniki kinoma, akawa anapiga kelele. Dokta, nesi, kila mtu aje hapa, mke wangu anajifungua. Alipofika hospitalini, Azizi akacheka kwa dharau. Oya Devran, nilikuwa nakuzingua tu ili uongeze kasi ya gari. Dada yangu Zelia ndiye levoleba, sio mimi. Lakini ilikuwa zoezi zuri kukuandaa kuwa baba, sivyo? Devran akashika kichwa. Oya mwanangu, umechezea hisia zangu za ubaba, umepita katikati ya moyo wangu. Mesut akabaki anacheka kama zuzu. Shemeji, umetisha. Muda mfupi baadaye, mtoto akatolewa salama. Yusuf alikuwa analia kama mtoto mdogo kisa furaha. Mtoto akapewa jina la Doa, ikimaanisha mazingira au asili. Lakini bibi Remzia akagoma. Mimi nitamuita Remzia, hayo mengine siyajui. Huku nyuma mwanangu, sakata la mapenzi kati ya Berat na Fidan limechukua sura mpya. Shangazi yake amemwambia Berat, mwanangu, nimekutafutia mke kule Mardin, tunarudi wote kule ukajiopolee mke. Berat akapaniki kwa sababu anampenda Fidan, akakimbilia kwa kaka yake Devran. Kakaangu, nisaidie, sitaki kwenda Mardin, namtaka Fidan. Wakati hospitalini kukiwa na shangwe na vicheko vya mtoto mchanga, kule gizani upande wa pili maadui wanajipanga. Mzee Faisal alikuja kukutana na Yavuz kwa dharura. Faisal akawauliza, oya, ninyi na Devran ni marafiki au maadui? Yavuz akajibu, Devran ni mume wa binti yangu, basi. Faisal akamfokea, acha uoga Yavuz. Devran amemaliza biashara zetu zote za mipakani. Sasa hivi kuna shehena kubwa sana ya mzigo yenye faida kubwa inakuja baada ya siku 2 kupitia bandarini. Tunahitaji bandari yako. Tukifanya hivi, tutamuangusha Devran na kumuondoa madarakani. Na baada ya hapo, kijana wako Kaya ndiye atakayekuwa kiongozi mpya wa mji huu. Chaguo ni lako. Yavuz akasita kidogo, kisha akauliza, hiyo shehena inafika lini? Faisal akajibu, baada ya siku 2 tu. Mambo ni moto kinoma. Uhai wa Devran upo hatarini tena. Mwangu, dondoo ya leo inatupa darasa zito la kufungia msimu. Hakuna ukuta thabiti uliowahi kushinda nguvu ya mtoto mchanga na upendo wa familia. Chuki na visasi vinaweza kuyeyuka kwa sekunde moja tu pindi mikono ya babuno inaposhika jasho jipya la mjukuu wake. Lakini pia kumbuka mwanangu, wakati unasherehekea amani yako, usilale ukabweteka, kwani maadui hawachoki kupanga njama kando ya mafanikio yako. Linda amani yako kwa akili na nguvu zote. Waya mdai wa G Hamasa, unadhani Yavuz atakubali usaliti huu mpya ili pate utajiri wa mipakani? Dondosha maoni yako kwenye comment hapa chini. Kama umefurahia jinsi Hashmet alivyomwaga machozi mbele ya mjukuu wake Doa, piga like ya nguvu chap, na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa na kufollow account zetu kwa ajili ya msimu mpya wa mapinduzi ya bandarini. Balaa tupu. G Hamasa, sisi hatulali, tunakesha tukikuchambulia. Tukutane dondoo ijayo. Mambo ni moto.